Karibu katika mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software. Na katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kutofautisha maeneo mbalimbali kwa kutumia rangi. Kwa mfano, tukitaka kutofautisha wilaya za mkoa mmoja na mkoa mwingine, tunaweza kutumia rangi, au tukitaka kutofautisha matumizi ya ardhi kutoka eneo moja na lingine, tunaweza kutumia rangi. Au tukitaka kutofautisha uoto wa asili eneo moja na lingine, tunaweza kutumia pia rangi. Kwa hiyo kwa kuanza tunaweza kuweka hizo rangi, kwa maana kwamba tunajua jinsi gani tunaweza kuweka majina kama hivi tunafahamu kutoka kwa tutorial nyingine. Na sasa tutaenda moja kwa moja kuweza kukategorize hizi wilaya kwa kutumia taarifa za mikoa, na tutatumia rangi. Kwa hiyo tukiingia ndani ya properties, alafu tukaingia kwenye style, kuna drop down menu tunaiona, tunachagua categorized, au hii ndio hutumika kutofautisha maeneo kwa rangi au kucategorize taarifa mbalimbali. Na hii hutumika zaidi kwa qualitative data. Kwa kama una qualitative data utatumia categorized, na ukiwa na quantitative data utatumia graduated. Kwa sababu hizo taarifa za wilaya, taarifa za kiutawala, hizo ni qualitative data. Kwa hiyo tutatumia categorized, na tutachagua column gani tunatumia, ni column ya mikoa, kwa maana tunatumia taarifa za mikoa kuweza kutofautisha wilaya moja, amini wilaya za mkoa mmoja na wilaya za mkoa mwingine. Kwa hiyo tukichagua mikoa au mkoa region name, tunaweza kwenda kwenye classify na tuka apply. Tunaona kabisa kwamba wilaya za mikoa zimetofautishwa kwa rangi kama inavyoonekana, na kuna class moja au category moja ambayo haina taarifa hii, tumeweza kuiondoa. Waga inatokea by default kwenye QGIS software. Na baada ya hapo tukiklik okay, taarifa zetu zinakuwa zimekuja, na hapo unaweza kaendelea kuweka legend na vitu vingine katika umaliziaji wa ramani kama tulivyokwisha jifunza kwenye tutorial nyingine. Kama umesahau unaweza kujikumbushia kutoka kwenye tutorial nyingine. Asante.